Karibu kwenye ukweli uliojificha kuhusu mwanaume wa kisasa. Leo nataka nikuulize swali. Umewahi kumwona mwanaume mwenye kazi nzuri, ana gari, ana nyumba, ana familia, lakini bado hana amani? Kwa nini? Je, shida ni pesa au kuna jambo ambalo halionekani kwa macho? Hebu tusikilize simulizi ya leo. David anafungua gari lake, anatazama simu, message zinaingia mfululizo. Baba, utarudi saa ngapi? Kesho tuna meeting saa 2. Usisahau kulipa ada. Anavuta pumzi ndefu, anaingia ndani ya nyumba. Mtoto mdogo anakimbia kumkumbatia, anatabasamu. Lakini tabasamu hilo linaisha haraka. Baada ya chakula, anakaa peke yake sebuleni. Anatazama ukuta. Mke wake Neema anatoka chumbani. Neema anamuuliza David, "Mbona leo uko kimya? Kazini kuna shida?" David anamjibu, "Hakuna shida." "Basi kuna nini?" David anakaa kimya kwa muda, alafu anasema kwa sauti ya chini, "Sijui tena ninakimbilia nini." Maneno haya yanaweza kuonekana mafupi, lakini ndani yake kuna maelfu ya wanaume. Wanaume wanaoamka mapema, wanaofanya kazi kwa bidii, lakini kila siku wanajiuliza kimoyomoyo, je, haya ndiyo maisha niliyokuwa nayatafuta? Kesho yake David anakutana na rafiki yake Daniel, wanatembea taratibu. Daniel anamuuliza David, "Unaonekana umechoka." David anamjibu, "Sijachoka kufanya kazi, nimechoka kukimbia." Daniel anamuuliza, "Unakimbia nini?" David anatabasamu kwa uchungu, "Ninajaribu kuwa mwanaume ambaye kila mtu anamtaka, lakini sijui mimi mwenyewe ninataka kuwa nani." Daniel anakaa kimya, kwa sababu hata yeye anajikuta akifikiria swali hilo. Wanaume wengi wanafundishwa jinsi ya kutafuta pesa, lakini wachache wanafundishwa jinsi ya kutafuta kusudi. Tumewaambia kuwa imara, usilie, hudumia familia, lakini mara chache tumewauliza, wewe ukoje? Leo mwanaume wa kisasa anakabiliwa na mambo ambayo hayakuwa makubwa kwa vizazi vilivyopita. Shinikizo la kufanikiwa mapema, kulinganishwa kupitia mitandao ya kijamii, gharama za maisha zinazopanda, hofu ya kushindwa, kutafuta uthibitisho kutoka kwa watu wengine, mabadiliko ya haraka ya dunia ya kazi kutokana na teknolojia. Changamoto hizi hazimaanishi wanaume wa leo ni dhaifu, zinamaanisha mazingira yao yamebadilika, hivyo wanahitaji hekima mpya ya kuyabadili. Simama mbele ya kioo. Usijiulize, watu wananiona vipi? Jiulize, maisha ninayoishi leo ndio maisha ambayo moyo wangu unaamini? Wanaume wengi hawajachoka kufanya kazi, wamechoka kuishi maisha ambayo si yao. Mwanaume anayejua kusudi lake hatatembea kwa kasi ya dunia, atatembea kwa mwelekeo wa maisha yake. Swali la wiki, kwa maoni yako, ni nini kinawafanya wanaume wengi wa leo wajisikie wamechoka hata wanapokuwa na kile ambacho wengine wanakitamani? Leo tumegundua kuwa mafanikio ya nje hayaondoi mapambano ya ndani. Lakini swali linaendelea, je, mwanaume wa leo anaishi kwa ajili ya ndoto zake au kwa ajili ya matarajio ya wengine? Hilo ndilo tutakalo katika episodi ya 2. Mpaka wakati huo, kila mwanaume ana vita ambayo haviandikwi usoni. Hekima huanza pale tunapoacha kuhukumu na kuanza kuelewa. Naitwa Sofia kutoka Hidden Gold Insight.